Na mnajua wale watu mimi tunashindana na wao wamekosa agenda, wamekosa mpango, wamekosa plan. Sasa ni watu wa porojo, sasa ni watu wa story, sasa ni watu wa fitina. Ati hata wengine wanasema ati mimi Deputy President wa Republic of Kenya. Mimi nauliza nyinyi, bila ya ubaguzi watu wa Malindi, nani alisaidia Uhuru Kenyatta 2013 akawa rais? Nani? Nikitenda wili ama mimi? Nani alisaidia Uhuru Kenyatta 2017 akawa rais? Tafadhalini my friends, mukue na heshima kidogo. Please, mukue na heshima kidogo. Mimi ndio nilisaidia Uhuru Kenyatta. Kuweni na heshima kidogo. Hata kama hamutaki kuniunga mkono, wacheni porojo na propaganda ya bure. Wacheni kugawanya wa Kenya. Ati William Ruto anaweza kupindua mtu ambaye nilimweka kwenye ofisi? Please, my friends. Wacheni porojo na propaganda. Munagawanya taifa for nothing. Kwa sababu wa Kenya wamekataa ukora wenu. Wa Kenya wamekataa kupangwa na nyinyi. Wa Kenya wamekataa project yenu ambayo mnataka kutumia ati kuendesha ukimabavu juu yetu. Wacheni porojo. Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu niko na akili zangu. Mimi si mlevi. Mimi si wazimu. Ati niweke serikali ndani, ati niende nifanyie njama ati ya kuipindua. Mtu ambaye anajulikana kwa kupindua serikali ako Kenya hii na anajulikana. Anajulikana hajulikani. 1982 si alikuweko akijaribu kupindua serikali? Si hivi majuzi alijiapisha kujaribu kupindua serikali? Jameni, you must be confusing me with the fellow with your project.